Zaburi 20, Psalms 20, verse 6 and verse 7. Namshukuru Mungu kwa nafasi ya jioni ya leo. Amekuwa Mungu mwema, amekuwa Mungu mwaminifu. Nimekuwa upande wa nyumbani kule Nyeri na nimeona Mungu akitenda mambo makubwa. Na ameniongoza safarini, amenirudisha salama. Kwa hivyo niko na kila sababu ya kumwambia Bwana anastahili. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaleta hili neno niweze kutoa salamu za our senior pastor Reverend Kashinga. Hata kuwa nasi siku ya leo together with mom wako upande wa Naifasha kama vile kanisa tunavyojua, na amenituma na salamu akaniambia nilisalimie kanisa la Bwana. Pokeeni salamu. Hoping that you are there in the book of Psalms 20 and verse 6, 7, tutasoma pale na Mungu wetu atatubariki. Karibu kila moja kwa ibada ya siku ya leo. Psalms 20, verse 6 and verse 7. The Bible says, "Now this I know." Praise the name of the Lord. Now this I know. Huyo ni Daudi anatoa hayo maneno. Now this I know. The Lord gives victory to his anointed. He answers him from his heavenly sanctuary with the victorious power of his right hand. Verse 7. Some trust in chariots and some in horses. But we, praise the name of the Lord, we trust in the name of the Lord our God. Chui kama tunaweza ipata kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili, tusome pamoja Psalms 20 ama Zaburi 20, mstari wa 6. Na ule mstari wa 7. Sasa najua kuwa Bwana amuokoa masihi wake. Mark that word, kwamba sasa najua kuwa Bwana amuokoa masihi wake. Atamjibu toka bingu zake takatifu kwa matendo makuu ya wokovu ya mkono wake wa kulia. Tunaweza tukaketi uweponi mwa Bwana. Ujumbe ambao tunaenda kushiriki siku ya leo na uita continue believing. Bwana Yesu apewe sifa. Endelea kuamini. Usikate tamaa kumuamini Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa. Continue. Press on in faith. Thursday iliyopita tukaangalia kuhusu imani ambayo ni imani hakika. Imani ya kweli. Imani ambayo inasababisha mambo. Bwana Yesu apewe sifa. Na Sunday takama siku wa hapa nikafuatia ujumbe ambao Reverend wetu alifundisha kumuhusu Yesu ambaye anatenda makuu. Bwana Yesu apewe sifa. Na sasa nataka nikuingize kidogo kwamba tuendelee kumuamini huyu Yesu. Uendelee kumtumainia huyu Yesu. Huyu Mungu mtenda makuu. Huyu Mungu anayefufua wafu. Huyu Mungu anayeleta mabadiliko. Huyu Mungu anayeleta tumaini kwetu. Huyu Mungu ambaye anasamehe dhambi. Huyu Mungu ambaye alikuokoa ukiwa mahali ambapo haukupendeza. Ukiwa umekufa katika dhambi zako, akakuinua akakupa jina. Huyo Mungu ambaye alitufia msalabani. Kama unataka kuendelea mpendwa, lazima uendelee kumtumainia huyu Mungu. Ambia mwenzako, continue believing in him.
mstari ambao tumesoma in the book of Psalms 20 and verse 6 ni Daudi anaongea zito pale. Na nataka tuyaangalie tunapoenda kutafakari kuhusu ujumbe huu. Maana anatangulia kusema kwamba now this I know. Kakuambia mark that word. Now this I know. Huyu ni mtu ambaye haongei maneno ya kuambiwa. Huyu ni mtu ambaye hatoi taarifa za wengine. Huyu ni mtu ambaye kwa njia zake na kwa maisha yake na kwa hali yake na mahali ambapo amefika, he is certain of what he is saying. Yeye ako na surety. Praise the name of the Lord. He is sure of the point that he is about to speak from here. Ni mtu ambaye ako na uhakika wa kile ambacho anasema. Through experience, through knowledge of God, and after having passed through many difficulties, now he is certain of whatever he is about to say today. Bwana Yesu apewe sifa. Diposa anasema kwa nguvu, now this I know. Kwa hivyo hata kupatia maneno ambayo yeye hayajui, anayajua yale ambayo anaenda kunena. Na hili neno litatuhimiza wa Kristo, wapendwa, tutahimizika kwamba kunaye Mungu ambaye anatupigania. Kunaye Mungu ambaye anatushindania wakati tumemtumainia huyu Bwana. Maana Daudi alimtumainia Mungu na ameona ushindi mkubwa mpaka mahali amefika anasema now this I know. So he is sure of what he is about to say. He has a testimony of what he knows. Not what he have heard from many people, not what he was seeing anapo grow. It is about his testimony. Praise the name of the Lord. And whatever he says, number one, he says, Lord gives victory to his anointed. That is given. He is there speaking to you today. He is there speaking to the church today. That God, Almighty God, gives victory to the anointed of him. Bwana Yesu apewe sifa. To his anointed person, to those people who love God, to the children of God, he gives victory. That is point number one. And point number two, he says, the Lord answers the anointed from his heavenly sanctuary. Kwamba mteule wa Mungu, masihi wa Bwana, mtiliwa mafuta wa Bwana, mwana wa Mungu, mtumishi wa Bwana, hawezi akapasa sauti akaitana na Mungu akakosa kuitika. Anapoitana, bingu inafunguka na Bwana anamjibu. Daudi anasema niliitana na Mungu wangu akanisikia. So he is certain that whenever as the anointed of God calls, the Lord answers. Bwana Yesu apewe sifa. And not only answering from his sanctuary, but he answers with the victorious power of his right hand. Kwa hivyo sio majibu tu, Bwana Yesu apewe sifa. Ni majibu ambayo yanatolewa na Mungu kwa nguvu. Ni majibu ya ushindi. Ni majibu ya kuinua. Ni majibu ya kuteketeza kama kuna madhabahu. Ni majibu ya ushindi katika jina la Yesu. So he is certain of whatever he is saying today. Praise the name of the Lord. Now the next verse, verse 7, anagawanyisha makundi mawili. Kundi la kwanza anasema some trust in chariots and some in horses. So there are people who trust in chariots and they trust in horses. That is group number one. He gets to
to group number two, where himself belongs. Kwa sababu anasema, but we, hajaachwa nje, na hata wewe, hataki uachwe nje, hataki mama achwe nje, hataki mtoto achwe nje, hataki mzee na kijana achwe nje. Anataka watumishi wa Bwana, watiliwa mafuta wa Bwana, waingie katika hicho kikundi. Ninaomba jioni ya leo kwamba kanisa la CCI Neema, wateule wa Neema, wateule wanaosikiza ujumbe huu, wataingia kwa kikundi hiki ambacho anasema, but we trust in who? Anasema nini? But we do what? We trust in the name of the Lord our God. Whoever trusts in the name of the Lord, he will emerge victorious. He will receive victory. He will be answered by the light heart of God. From his sanctuary, God will answer whoever trusts in the Lord. So there are two groups hapo. Sijui wewe uko kwa group gani. Lakini ni maombi yangu kwamba kabla ya ujumbe huu kuingia, zote tutakuwa mahali pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikuambie kwamba wakati Daudi anafika kunena haya maneno ni kwa sababu point number one, life is all about battles. Life is all about battles. Hakuna maisha ambayo hayana vita. Ukitoka kwa hii, unaingia kwa hii. Ukitoka hapa, ukidhani umeshinda, pastor, unaingia vita vinainuliwa vingine. Kwa hivyo maisha ya Mkristo yamejaa vita. Praise the name of the Lord. So the life of a Christian, the life that we are living, is full of battles. Sijakuja hapa kukushtua. Lakini ukiangalia zile battles umepitia. Wengine pia, hata unaweza kuwa ukona vilema kwa miguu. Kuna mtu anaweza kukuonyesha hiki kilema, nilipatwa, nilikatwa na baisikeli. Wakati niliendesha baisikeli bila pendo, ikiwa na kale kashuma mundu wangayuna kubuka. Kakaluka, kakakugonga. So unaweza kulikuwa umepanda kwa miti na uko na majeraha mengi katika mwili, katika miguu yako, mikono, even the face. Unaweza kuwa ulipitia jambo fulani likakuacha na kilema fulani, na uenda ikawa ulipona, lakini bado kile kilema kinaonekana. Kwa hivyo Wakristo wengi siku za leo, nataka nikujulishe kwamba kuna watu walipigana vita za kwao, kuna watu walipigana vita wakashinda, lakini wengine waliachwa na majeraha. Jioni ya leo katika jina la Yesu, neema ya Bwana na ikaponye kila jeraha ambayo imeachwa katika mwili wako katika jina la Yesu. Wengine walipoteza ndoa, wengine walipoteza, wengine walinyang'anywa. Neema ya Bwana inatosha kuponya moyo uliobondeka katika jina la Yesu. Maana kuna watu wanaponya majeraha leo. Kuna watu wanavunja damu kwa majeraha ya jana. Praise the name of the Lord. Ni neema ya Bwana. Na Bwana Mungu wetu aliyekupa ushindi ataponya hilo jeraha katika jina la Yesu. Hawa watu wawili, na nikakwambia kwamba life is all about battles. And it is important for you to wage war or to fight or to face the enemy as a child of God. Even if your life is full of battles, it is important for you as a Christian to wage war, not as the world does, but as a child of God who trusts in the Lord, but not in the chariots and horses. You must wage war as a child of God. You must face the reality, that battle, as a child of God. Praise the name of the Lord. And it is important for you to engage in battle, believing in the Most High God. The problem of fighting today without believing God is that the enemy
will destroy you. But once you fight, once you get to the battle, as David did, you will emerge victorious in the name of the Lord. Nataka kwa kifupi ni kupeleke aina tatu za vita ambazo wana wa Israeli, watu ambao ni kundi limetauliwa na Bwana, kundi ambalo Mungu analipenda, kundi ambalo ni wana wa Mungu, walipitia vita aina tatu. Vita ya kwanza, wakiwa pale in the book of Exodus, ukisoma Exodus 1 to 14, utaelewa walikaa pale na walitulia pale, wakitumikishwa chini ya kifungo, chini ya masaibu mengi, and they were oppressed by the enemy. They were in bondage for many years. Bwana Yesu apewe sifa. They were in bondage. Hawa ni watu ambao Mungu anawapenda, lakini walikuwa kwenye kifungo cha aina fulani. Walikuwa chini ya mfalme Farao. Wakawa chini, kazi yao ilikuwa tu ni kutengeneza matofali, kukata nyasi. Ni watu ambao hawakuwa na nafasi hata ya kumwabudu Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. So they were under bondage. Exodus 1 up to chapter 14 utasoma mpaka wakati Mungu anakuja anamtuma Musa, anamwambia nimesikia kilio cha watu wangu na nimeona mateso yao na nimeshuka diposa niweze kuwaokoa. Lakini namshukuru Bwana, because that one type of battle of bondage ilimalizikia mahali fulani. Natangaza jioni ya leo that every battle in life has a boundary in the mighty name of Jesus. No battle that doesn't have a boundary. Kila vita ambayo unapigana iko na mwisho wake. Hii vita ya bondage, hii vita ya kifungo ilifika pale bahari ya Shamu. Wakaangalia wakaona Farao akaingia pale kwa maji, na Bwana akafunga, naye Farao akaondoka, na wakafunguliwa kutoka vifungo. Natangaza jioni ya leo, every bondage in your life, every bondage in your family, may it loose in the mighty name of Jesus. Vifungo zilikuwa zimewafunga. They were the oppression of the enemy. But I thank the Almighty God who gives the victory to his anointed one. He gave victory to the Israelites. Wakafuka bahari ya Shamu. Wakaruka bahari ya Shamu. Wakiwa ngambo ile, naye Farao ako nyuma yao. Bwana akaruhusu Farao akaingia ndani. But I praise the Lord who gave victory to his people. Farao na jeshi lake wako wapi? Wako chini ya maji. Bwana Yesu apewe sifa. That is one bondage. So hakuna vita katika maisha ya Mkristo ambayo haina mwisho. Hakuna jambo ambalo halina mwisho. Nilitangaza na tukaomba kwamba hata COVID-19 itakuwa ni historia, na kila dalili inaonyesha tunamshukuru Bwana. Naomba usimame kwa miguu yako. Hapia Bwana ninakushukuru, maana hili janga tunaliona nyuma yetu. Hili janga, maana tunakutumainia. Baba wa mbinguni, as your people, as your anointed one, we believe in you and you give victory to those who trust in you, Lord. Father, we trust in you. We trust in you. Hakuna vita ambavyo vinakaa milele. Hakuna janga ambalo linakaa milele. Every battle has a boundary. Every sickness has a boundary. Everything has a boundary. Every battle has a boundary. Even this, it has a boundary in the mighty name of Jesus. Tunaweza tukaketi uweponi mwa Bwana. Battle number two, walipomaliza bahari ya Shamu, wakidhani kwamba wamemfuka, wakaingia in a desert. Praise the name of the Lord. Sasa wamemalizana na kifungo, wamemalizana na Farao, wametoka mikononi mwa Farao, na pia Farao hayuko hai, amekufa. Lakini wakidhani wanaingia, wakaingia katika jangwa, wakaanza katika
katika jangwa la Shur. Hapo hakukuwa na maji. Wakaingia katika jangwa ya Mara. Wakapata maji ambayo ni machungu. Wakaingia katika jangwa inaoitwa the Sina. Wakatoka pale wakala mana. Wakatoka hapo wakaenda Refidim. Wakaingia Sinai. Mahali pale hakuna maji. Mahali pale kuna nyoka. Mahali pale walidhani wamemaliza. Nataka ni kuambie mpendwa, ukimaliza vita moja, ukiingia vita ya pili, jitayarishe, maana hata ya tatu unahitaji kushindaniwa na Bwana. Praise the name of the Lord. Wameingia desert, lakini namshukuru Bwana that the desert, also the challenges of the desert ended at Jordan. Hallelujah. Naomba jioni ya leo kwamba mama afike Jordani yake, kwamba mzee afike Jordani, kwamba watoto afike Jordani. Ni kweli wanauliza hii itaisha lini waweze kurudi shule. I declare that you are going to cross Jordan in the mighty name of Jesus. Watafuka Jordani ya masomo. You will get back to school in the mighty name of Jesus. Watarudi shuleni katika jina la Yesu. It ended at Jordan. Hallelujah. Na wakati walifuka Jordani, wakidhani wameshinda, Biblia inasema wakapatana na Yeriko. Imefungwa kwamba hauwezi ukaingia na hauwezi akatoka. Lakini namshukuru Bwana, huyu Mungu tunaamini ni Mungu mkuu. Huyu Mungu tunaabudu ni wa kweli. Huyu Mungu tunainua ni mwenye nguvu. Maana aliangusha ukuta wa Yeriko peke yake. Praise the name of the Lord. It only needed people who will give praises to the Lord. It only needed people who will believe in God and go around 7 times. How many people who believe that God is able even to do it today? If you believe, even Jericho will come down in the mighty name of Jesus. God gave them victory because they trusted in Him. But I want to give you some viewpoints here, my brothers and sisters. Even as we speak of victory, there are people who are sent to explore the land. In the book of Numbers 13, kisoma pale mwanzo, first one, Biblia inasema kwamba Musa akachagua, kambiwa na Mungu, chagua watu, viongozi wa kila kabila la wana wa Israeli. Na hapa nikawa napata that they may each said thou man that they may to explore the land of Canaan, which I am giving to the Israelites. From each ancestral tribe, said one of its leaders. Praise the name of the Lord. Hapa nataka nitaje kidogo kuhusu viongozi. Viongozi. Lazima tuambie Mungu atupe neema ya kuonyesha watu njia hata ya kumtumainia Bwana. Imagine there were 12 tribes of Israel. Now there are 12 leaders ambao walichaguliwa, every tribe moja moja. But I pity the groups, the 10 groups that they were represented by people who don't believe in God. We imagine umeongozwa na kiongozi ambaye hamuamini Mungu. Hallelujah. So leaders, we must rise above the board. Kwamba watu waone imani ndani yako. Nawe unayeongozwa, angalia na ujue unayemfuata ni nani katika jina la Yesu. Angalia imani ya mtu. Angalia imani ya mtu. Usiangalie mambo makubwa. Unajua kuna watu wanadhalau viongozi, wanasema sasa mimi nataka kiongozi ambaye kwanza ako na hii na hii na hii na hii na hii, mimi sina shida.
Lakini tazama uone kama kuna imani. That's why we are told to test the spirits. Kwa sababu hao wametumwa the 12. Na Biblia inasema wakaondoka wakafika. Na wakaingia ile nchi. Na walipoingia Biblia inasema ulikuwa ni msimu waku harvest the grapes. So walipofika hawakuwa na shida. Walienda kila moja akapata tawi la kwake. Na wakaangalia nchi kulingana na vile waliambiwa na Musa. Wakaona wenye hiyo nchi. Maana walikuwa wamepewa mambo kadhaa, wataangalia waangalie hiyo nchi inakaa namna gani, kama iko na watu wengi, kama iko na watu wenye nguvu, na kama ni nzuri, na kama iko na maziwa vile Bwana anasema. So walienda wakahakikisha wameona. Na kwa kweli wakapata nchi inatililika maziwa na asali. Na wakabeba misabibu, wakabeba matunda wakaja nayo. Everybody, the 12 leaders. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini walipofika, Biblia inasema mstari wa 18. Numbers 13 and verse 18. Verse 18. Numbers 18. 13 and verse 18. Dio yo. See what the Lord is like, and whether the people who live there are strong or weak, few or many. So wametumwa. Na ndivyo walienda kufanya. But verse 28. Tuanze 26. Anza 26 pale kidogo. They came back to Moses and Aaron and the whole Israelite community at Kadesh in the desert of Paran. There they reported to them and to the whole assembly and showed them the fruit of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. So the 12 came with a fruit. Kila moja. So wote walikuja wakaonyeshana matunda. Wakasema these are fruits from that Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni kuonyesha kwamba kile Bwana aliahidi hicho kiko sawa. Na ni dhahiri kwamba hiyo nchi iko na matunda. They gave Moses this account. We went into the land to which you sent us, and it does flow with milk and honey. Here it is, fruits. So maziwa na asali yanatililika. Na pia matunda ndio haya. Twende next. But the people who live there. Niko na shinda na watu ambao ni wa imani, lakini wanaweka maneno kama but. Ukiona Mkristo anaweka but. Mimi ni mgonjwa lakini daktari amesema ni lazima nifanyiwe surgery. Ama mimi nasikia lakini, kuna lakini positive na kuna lakini negative. Kwa sababu unaweza sema hii ripoti nimeikataa. Daktari amesema hivi lakini mimi nitamtumainia Bwana. Lakini kuna wengine wanaweka lakini ambayo ni negative. So anasema but the people who live there are powerful. Praise the name of the Lord. If they were powerful, how did you manage to get a fruit? From whose land did you get a fruit? Sijui kama unaelewa. Watu wanachanganya wengine. Wewe uko na matunda. Wewe sio mkulima Kanaani. Wewe huna shamba. Wewe ni mmoja wetu. Na umebeba matunda. Na unatuambia watu pale they are powerful and the cities are fortified and very large. We even saw the descendants of Anak there. The Amalekites live in the Negev, the Hivites, the Hittites, Jebusites, and Amorites even live in the hill country. And the Canaanites live near the sea and along the Jordan.
Sasa unasikia, wamewaona watu ambao ni wakubwa sana. Hiyo ni ripoti moja. But the Bible says, then Caleb silenced the people before Moses and said, where is Caleb of today? Where is Caleb in the church? Where is the Caleb 2020? A man who can silence the people. Hakasema, we should go up and take possession of the land, for we can certainly do it. Hallelujah. He is certain of whatever he is talking about. As David said, I am certain. I know. Caleb, anajua hao watu ni kweli wako. Na hao watu wako wanaongea uongo wapendwa. Hao watu walikuwa wenye nguvu. Lakini kwa macho ya imani ya Caleb, anaona kwamba wanaweza katika jina la Yesu. Nitakupatia point chache alafu tutafunga pale. I want to give you this point that be careful with such people who add buts in negative in your faith. Kuna watu hao ambao wanaongeza walakini kwa jia ambayo ni negative ya kukuchucha, ya kukufinyilia, ya kukudhalau, ya kukuonyesha kama hawezi ukasonga. Kwa sababu watu kama hao, number one, they mock, they despise the word of God. Watu hao huwa wanadhalau, wanalitukana, hata wanalichukiza neno la Mungu. They mock and despise and they scoff at the prophets of God. These people, they grumble, they rebel against God, and they keep on complaining in their life. Hawa ni watu ambao kazi yao ni kulalamika. Kweli tuko na matunda, ni kweli tuko na maziwa, kule nchi hiyo iko na maziwa, lakini watu ni wakubwa sana. Mungu hataki uone ukubwa wao, maana yeye ndiye mkubwa wa wakubwa wote. Mungu hataki uone wana wa Anaki, anataka mtazame aliyewaumba wana wa Anaki. Bwana Yesu apewe sifa. So these are people who rebel against God. They rebel against the King of Kings. And these are people who keep on complaining. How do you wale tu? Ambao wanasema, si ugeacha tufie pale, si ugetuacha tule malenge ya misli, si ugeacha tufanye kazi na tuwe hai. Hao watu lazima ujichunge nao kama unataka kuzidi kumtumainia Bwana katika maisha yako. They see and they speak defeat. Watu wanaona, na wakiona wanaona kushindwa. Na wanapofungua midomo yao kuongea, hawawezi wakakuambia Caleb utashinda. Watakuambia my sister, hata kama unaomba miaka tatu, hii haitawahi fanyika. Ndio watakuambia, twende kwa mganga. Unajua they give advices. Hello? Na to make the matter worse, unaweza wapata kanisani. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza wapata wapi? Kwamba imeshidikana. Umeenda general, ukafika bishop, na umefika mahali pale. Haijafanyika. Sasa wewe hata wacha. Twende Kitui. Hallelujah. Twende Kajiado. Twende mahali fulani, ubebe kitu diposa ulete nyumbani. Na wengine wako makanisani. They see and they speak defeat. So kwao maana wanaona kushindwa, hawawezi kawia wakigoja Bwana. Hawana nguvu za kugojea Mungu. Wanainuka, wanaanza kutafuta msaada. Lakini hakuna mahali pengine pana msaada, ni kwa Bwana tu. They see themselves as grasshoppers. Yani wao hata wakisimama unasikia mtu anasema nataka kujenga nyumba, lakini niambili ili hapa. Hata iwe Yesu, weambili ili hapa niki,
alama akie nomba mambele ilieba. Wale walijenga walianza wapi? Kama unataka mahali pa kuanza, chukua hatua enda Lukenya, nunua mawe, uweke hapo. Edha wenda bandu ba kuambilili, hata iwe Yesu. But they see themselves as grasshoppers. Hao dio wanasema, kwa hao wana wa Anaki, tumejiona sisi otaitoli. Hello? Sijui wewe unajiona namna gani? Unaweza kuwa wewe ni kijana. Lakini shuleni, maana haushiki hesabu. Maana unasikia Kiingereza ni mzito. Maana unasikia wakati mulifanya mtihani ulikuwa namba hizo. Usijidhalau. Wewe sio grasshopper. You were not created a grasshopper. The devil is speaking to you. And he is bringing a battle in mind. Wachana na hizi tumesoma za wana wa Israeli. Kwamba walizipitia zote tatu. Kuna watu wamewekewa vita vya mawazo. Kuna watoto wamejawa vita katika mawazo. That in their mind, katika mawazo ya, there are many conflicts. Kuna vijana, kuna wamama, kuna wazee ambao katika mawazo yao kuna vita, kuna vita, kuna vita, kuna vita. Utaanza wapi? Utamalizia wapi? Wengine wanakuvuta ukafanye uovu. Wengine wanakuvuta wanakuambia ni masomo. Yani hujui, you are not settled. I declare tonight in the mighty name of Jesus that our mind will settle to serve the Lord. That my mind will settle to serve the Almighty God. That your mind will settle. Your heart will settle. And the heart of man will settle. Ndio unaona wazee wengi hawako makanisani. Maana hesabu, hesabu kule mundu wangai, hesabu, naona kukaa hapo dakika hizo 30, ni kama kupoteza. But I declare from today, that whoever will seek to reason the word of God, whoever will declare, will give himself the Lord to lead him. Mungu atamshindania katika maisha yake. Usipigane na mawazo. Na imefinyilia watu wengi, unapata depression. Maana mawazo, maana ukitoka kwa hii vita, unaingia kwa hii. Ukitoka hapa, unaingia hapa. But the mistake you can do is to take yourself and to treat yourself as a grasshopper. Niliambia dada mwingine, even if people despise you, make no mistake of despising yourself. Even if they will hate you, don't hate yourself. Even if they will not love you, be the first to love yourself. Hello? Hata kama umedhalauliwa, usiwe wa kwanza kujidhalau. Hata kama dunia yote imekudhalau. They see themselves as grasshoppers. These people don't believe in God. They believe in other things. That's why you hear them. Wako na, iwa mundwe na tuchau. Masekete. Masekete, mtu wako na masekete ya kwake. Na wengine wako. Na unapata mtu anasema hata hivo, lazima ujiangalia, ujilinde. Unajibe, kakitu. They believe, they don't believe in God. They disobey the Lord. Whenever God speaks, they disobey. Even like today, they can disobey the word of God. They disobey. Wakisikia Mungu anawaambia fanya hivi, fanya vile, they live in disobedience. These are the people who gave Moses kazi nzito sana pale. Wanapewa maji na kesho wanaitisha igine. Wanaambiwa kuleni mana na wanaingia wanachota vile hawajaambiwa. Because they disobey. In their life they live a disobedience life. Point ya mwisho, ingawaji kuna zingine. They spread bad reports to the people. They spread bad reports. Yes, it is true. Maana walijua Caleb. Na wakajua, walijua the two. Caleb and, ni Alon. Na Joshua, sorry. Caleb and Joshua. Alijua, walijua hawa watu. Kuna ujumbe hawata kosa kupeana. Kwamba hiyo lad. Maana ni ukweli, hiyo landi ni nzuri. So, hiyo sisi zote 12, lazima tupeane.
Lakini kuna pointi ya pili pia. Tunawaona Caleb na Joshua wamebeba matunda kama vile tumebeba. Kwa hivyo hiyo haina shida. Lakini wakajua kwamba Caleb na Joshua hawatatangaza kuhusu ukubwa wa hawa watu ambao wanaishi pale. Maana wanajua Mungu wao. Praise the name of the Lord. Sasa hao wakajua hapo ndipo tutaachana. Tutaachana hapo. The lines will be drawn there. So they decided to spread bad reports. I don't know. Which report do you spread in the church of God? Which report do you spread to your children? Which report do you spread to your husband or to your wife? Which report do you spread to the young people? Which report do you spread to those people who are dying there? Which report do you spread to other people, even those who are dying in sin? Kuna moja nipeana huu nilienda naye mahali na ikawa alikuwa naenda kwa mchawi na mimi sikujua. Wadho tukiwa kwa jia nilijua huyu mtu mahali anaenda sio hospitali. Maana huko tulienda, tulitoka hapa town, angeigia general badala ya kwenda Kadhiani. Kaniambia wanaenda hospitali kwa daktari. Kona ya kwanza mahali tulipiga, wadho kijana, it's a long story. Kijana alikuwa amenyongwa kabisa. Na alikuwa amenyongwa ile hujaiona kabisa. Na walikuwa amemtoa hospitali wakampeleka nyumbani. Kifika Mlolongo akakamatwa akaletwa tena. Walishuka wakachukua Nissan wakakuja. So waliposhuka mahali walishuka ni mimi walipata. Tukaingia wakaniambia wanataka kwenda Kadhiani. Tukafuatana. Nikamwambia wekeni mafuta twende nitawapeleka. Tukaenda. Kufika pale Mboni Boys nikasikia huyu kijana ile duru amepiga vile amenyongwa. Mimi siwezi enda naye hivyo. Nikaweka gari kando. Nikaombea kijana. Na kwa neema ya Mungu kijana, tukienda kufika pale kwa chele, kijana akasema, "Mam, hiyo maombi nimeambiwa imefika. Nimeona malaika na nguo ya white na amesema hayo maombi yamesikika." Mimi nikaenda na kijana kutoka hapo mpaka hiyo safari yote kijana akiwa sawa. Akiwa ametulia, hata anaambia mamake turudi. Lakini mamake kwa sababu ya kutoamini anamwambia tutuende, twende tu. So tulipofika pale kupiga kona mahali, sitaki kutaja majina sana. Popiga kona wakauliza mtu wa mota, "Kwa daktari ni wapi?" Wakaulizwa daktari mgani. Sasa hapo nikaanza kuvuta waya kabisa kwamba huyu ni mganga. Lakini kasema tutaenda tu na najua Bwana atatawala. So tukaelekezwa. Tulipofika karibu na kwake wakauliza, "Kwa daktari ni wapi?" Yule waliuliza akawauliza, "Kwa yule mulevi, yule daktari mulevi." Hao nikajua okay, hapo ndipo tunaenda. Kaambiwa mtafika pale kwake ni pale. Tulipofika hakuwa lakini aliitwa. Alipokuja hakunisalimia. Na mimi mpaka wa leo sijawahi jua kwa nini hakunisalimia. Lakini anisalimia sinisalimie, mimi hatuna mahusiano. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaingia pale. Wakatimbiwa. Wakagangwa. Wakapewa vitu. Wakaziweka kwa mfuko, wakalipa. Sasa ikabaki watalete kuku nyeusi. Na pesa zimeisha na kuku nyeusi lazima iuzwe na mama pale. Juu haiwezi toka kwao bali juu mapepo yatapigana. Unajua ile kudanganywa. So ikawa yule mama amekuja akaniambia, "Sasa wewe, mimi sasa sitaweza kukulipa ile pesa yako tuliagana, kwa sababu sasa 1, 2, 3 huyu mtu amekula pesa yote." Nikamwambia hata haina shida juu tuko kwa wenyewe, wewe panga tutoke tutaongea pale nje. So tulipotoka nikamwambia, "Mama, lazima unilipe." Na sikuwa nalipisha ya kuombea mtoto, lakini ya kazi ile nimempeleka pale. Kamwambia wekelea pesa yangu. "Ui, sina kitu." Nikamwambia, "Kabla tuonge, kama unaweza pata ya mchawi, ya mganga, na ukose yangu ya kazi, na sijalipisha maombi, na kijana ako sawa sasa." Hapana. Mama akakopa pesa akaniwekea. Nikamwambia, "Sasa mambo ni mangapi?" "Ni mawili tu.
hili gari ni la mtumishi wa Mungu. Naweza kukusaidia vile vyovyote naweza, lakini kitu sitafanya, sitakubeba wewe na hilizi zako. Kama kuna kitu umepewa na unataka tuende pamoja, wekelea vitu hapa. Kiona kama mchezo. Haya, hii gari haitelemki na haitaenda. So mshuke ama mlete hizo vitu mmepewa. Kijana katoto kalikuwa anatoshana hivyo, anasema pasta, mimi nilipona wakati uliniombea na hata sasa sisikii kitu. Huyo mtu amenipea hii bao, kakatoa bao, kakanipatia. Huyo mtu amenifungia hizi vitu, beads. Unaona hizi beads zinafungangwa kwa vichwa za wasichana, tusichana tudogo. Kamefungiwa hizo. Kaniambia mimi sistaki na sitaki mchawi katika maisha yangu. Na nikatoto. Mama akaniambia, sasa pastor unajua nishinda. Oye ni mimi. Kamuambia mama, si mtoto amejisemea. Shida ilikuwa ya nani? Ya mtoto. Sasa wewe utaachwa ama utarete. Niombea pastor mimi. Mimi ni shida mimi. Kama utaniombea ima mneno ishe. Katoa zile vitu akawekelea hapo. Naye amefungiwa vitu zake na anataka kubeba. Kamuuliza mama, umeokoka? Kaniambia mimi nimeokoka, hata ni muibaji wa kwaya. Halo, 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 ni muibaji wa mahali fulani. Na ameokoka, ushuhuda atatoa. Tasema tunamuamini Bwana. Mungu wetu ni muaminifu. Lakini kwa sababu, that's why I'm telling you that I will continue believing. And I pray that you will continue believing in the Lord. Even if things will not work for better. Even if you are not in the land that is flowing milk. Even if you are not having that branch of olive and fruits, grapefruits. Even if auja ipata, be assured that there is a land before you in the mighty name of Jesus. Be assured. Mama nikamwambia, sasa mama nitakuombea wokovu saa hii. Na hizi vitu nitaombea na nitazishoma. Kamuombea. And to make the matter worse, hawakuwa wamebakisha hata shilingi moja wapendo. Tulipofika town, ilibidi ni waache kwa gari langu. Nikaliweka mahali na nikaambia soja hapo, hili gari nimeliacha hapa, liko na watu ndani. Mama na mama mwingine na mtoto wao watalala hapo. Nikawawekea hapo, wakalala hapo ndani. Hawakuwa na mahali pa kulala. Maana mchawi amebeba pesa. Nikauliza mama, sasa umekuliwa 10,000. Kesho ukuliwe zingine 10. Utawahi jisaidia kweli? Si uangalie tu udanganyifu wa shetani. There are people who can give you bad reports. Wakuambie kama sio kwa mchawi, wewe hutawahi faulu. But I thank God that there are people like Caleb who can tell you, my brother, my sister, even if they are powerful, we will get in that land. And we will certainly get into it and we will receive the promises of God. Huyo mama mpaka leo, mtoto mpaka leo ni mzima katika jina la Yesu. The next morning niliamuka, nikaenda nikawanunulia chai, nikawafikisha mahali kwa hoteli tukaongea, alafu nikaja nao kanisani nikawaombea. I did think mundu wangai niliku tulikuwa na wewe nilikuambia au nikawa tukawaombea. Na hizo vitu nikazichoma. Na kwa neema za Mungu, huyo mtoto mpaka leo is a living testimony katika jina la Yesu. So jihadhari na hawa watu. Na utafute mahusiano ya watu kama Caleb na Joshua. Because Caleb and Joshua will bring hope, will bring peace, will bring comfort in your tent. Praise the name of the Lord. They will obey the Lord wholeheartedly. Na watakuhimiza kumuamini na kumtumainia Bwana siku zote za maisha yako. These people, Caleb and Joshua, they know they are God and they know they will do exploits. Praise the name of the Lord. Ni watu wanamjua Mungu wao na wanajua ya kwamba wakiwa na Mungu wao watafanya mambo ya ajabu. Mambo makubwa. Praise the name of the Lord. They know that the word of God is the power of the Almighty God.
to save and to give us victory. These are the people to follow. These are the people to live with. They wait patiently. And these people, they are certain that they are able to do. May the Lord give you such people who will impact your life. May the Lord give you such people who will instill hope in your life. Who will give you hope yata ya kuendelea katika maisha yako. Jioni ya leo, wana wa Israeli walikaa sana katika utumwa. Nataka usimame kwa miguu yako. And I declare today in the mighty name of Jesus that you will not take long in that battle that you are in the mighty name of Jesus. You will not take long katika jina la Yesu. Kama baudali yako imefika mwisho. My dear brothers and sisters, lazima itafika mwisho katika jina la Yesu. Inua tu mikono yako mwambie Bwana, nisaidie niendelee kukutumainia Bwana. Nisaidie niendelee kukutumainia. Hata wakati napigana vita, hata wakati vita ni vikali, hata wakati mambo ni mazito, hata wakati hali ziko nzito, hata wakati mambo...